Fasi ya kwanza kabisa, kumushukuru Mungu. Amen. Mimi singekuwa MCA wenu, kama sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Amen. Mungu ndiye ana uwezo, na Mungu ndiye uchagua viongozi. Yes. Mimi kuwa hapo ni Mungu. Amen. Na sitakosa kumushukuru kila wakati. Amen. Ya pili, nawashukuru wote hapa kwa kusimama na mimi mkanipa kura nikawa MCA wenu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Amen. Nataka tena nichukue hii nafasi kuwashukuru bile, unajua kanisa kufika hivi si mchezo. Nataka niwarudishe nyuma mahali mlianzia kununua hii plot. Mlijua mtafika kiwango hii kweli? Hapana. Si Mungu anaweza? Na Biblia inasema wawili ama watatu mahali wanakutana, si Mungu yuko katikati yetu? Yes. Si Mungu yuko hapa? Yes. Na hii safari ni yeye alianzisha, si atamaliza? Yes. Umesema labda kuna yule anasema kila siku mchango, kila siku mchango. Lakini safari hata ya 1000 kilometers huanza na hatua moja. Na mimi naona mmepiga hatua sana, mahali mmefika hapa si mchezo. Kwa hivyo tumekuja, tuungane na nyinyi kidogo ile tuko nayo. Yes. Haitakuwa ya kwanza na ya mwisho. Yes. Najua tutakuwa tunarudi hapa, tuhakikishe nyumba ya Mungu imeisha. Amen. Si ndio? Yes. Msichoke. Umoja ni nini? Nguvu. There is unity, there is strength in unity and there is power in unity. Yes. Wakati mnaungana hivyo, hakuna lililo ngumu kwenu, mutaweza yote. Amen. Tumeona mengi. Kanisa zimetoka mbali. Kuna kanisa nimekuwa na attend, unakuta walianza na kanisa kadogo na ikagrow. Na nyinyi ona mmeanza na hii. Najua hii si ya mwisho, hata ikiisha hii itakuja kugrow kabisa. Yes. Najua hata shamba kupata saa hii katika town ya Bungoma si rahisi. Ni ngumu. Na nyinyi kupata hapa, na sisi watu wa Bungoma tumebarikiwa. Tumekuja tunaangalia mahindi all over kila mahali. Njaa karibu inaisha sasa, si ndio? Yeah. Ingawa jana nilikuwa kwa matanga nikauliza, kila njaa huwa tunaipatia jina. Njaa ya mwaka hii mmeipatia jina gani? Niliuliza nikaambiwa ati Ruto. Kusema tu ukweli nji yetu, mahali imefikia. Tunafaa maombi kabisa. Maombi kabisa watu wetu. Mahali nji yetu imefikia. Sisi tuko katika mrengo ya walio wachache na ni upinzani. Na lazima tuambie watu wetu ukweli. Na tulikuwa tunawaambia ukweli. Lakini watu wetu, in fact Kenya yote saa hii ina blame Bungoma. Tusemezane ukweli. Kwa sababu wakati serikali ilitangazwa ama rais alipotangazwa, kuna sehemu tatu tu kulikuwa na celebration. Kusema ukweli, kulikuwa na Mount Kenya, Rift Valley na Bungoma. So wakati mwingine unaongea mahali mimi natoka Bungoma naangaliwa hivi. Lakini sisi wa upinzani tumezoea, hata mafuta ifike 500 kwa lita tumezoea. Tumezoea. Lakini wale waliotarajia kwamba bottom up ndio wanalia zaidi. Leo hii mafuta imepanda jana. Sasa hii mafuta nafikiri lita moja ni 194.95. Nataka kuambia kwamba mahali tunaenda kule mbele maisha inaenda kuwa ngumu. Imebadilika Kenya, sio kama Kenya ile tulikuwa tunajua. Kwa hivyo ni Mungu tu. Na mjikaze. Kwa sababu sasa hakuna mchezo. Kila kitu inapanda. Hata mmesikia NHIF pia inapandishwa. Sasa hii kile unafanya serikali inachunguza inataka kuokota. Lakini hata kama wangekuwa wanaokota huu ushuru na tunapata huduma, hatuwezi lalamika. Lakini kuna siku rais mstaafu Uhuru Kenyatta akatuambia, nyinyi na mimi nani anajua mwenzangu? Mimi nimekaa naye more than 20 years najua. Lakini sisi wapiga kura tukajifanya hatujui. Akatuambia hawa watu ni wale watakuwa wanafanya hii moja yako, hii mbili yako, hii moja yako, tano yangu. Na mumeone hali yanaendelea. Kwa hivyo ni wakati ambao sasa inatakana wa Kenya tushikane na tuombe kabisa. Ingawa wakati mwingine tunasema labda tunamchosha Mungu. Sababu Mungu anatuonja, ametupatia akili.
Lakini siku hizi inasemekana ukitaka watu wa kudanganywa kabisa enda kanisani. Kanisani ndio watu wanapenda kudanganywa. Sasa ukiambiwa tu sasa wewe simama uombee upokee gari, kila mtu atasimama hapo. Ni ukweli. Alafu unaambiwa enda sasa umepokea gari. Unaenda umefurahi. Lakini hata pikipiki una, baiskeli una, hata kuendesha gari una. Lakini tunaamini hivyo. Watu yani wamechukua Biblia kuitumia, kutumia watu. Na ile shida ambayo Kenya tuko nayo leo hii ni tamaa na ubinafsi. Kenya yetu kuna maafa mmeona. Yani muujiza kwa sisi leo kuiona siku ya leo. Sikia mambo ya Shakahola. Watu wamekufa karibu 400. Wale yani wale wamepatikana. Lakini unajua serikali inaposema hiyo namba inaweza kuwa ni double. Sasa unajiuliza what is happening to our country? Juzi mmeona wanafunzi wetu wanaenda kuimba kwaya ama nini wakakufia hapa Kabrengu na kule kungine. Ijumaa jioni saa 12:30 kule Londiani. Trailer ikapoteza mwelekeo. Ikaenda wale wanauza reja reja pale kwa barabara. Kama hapo Kanduyi tu sasa. Ikafieka. Kufieka. Kwa hizo daka kidogo tu, watu 55 wakapoteza pale maisha. Wale wako majeruhi wenye wako hospitali, more than 100. Matatu pia zimechukua zimesimama hapo zinabeba watu. So what is happening to our country? Zinahitaji maombi. Umesikia sahi hata Kenya wanahalalisha LGBTQ. Wanafunzi mko hapa. Tunawaomba tu. Kwa sababu umepreach hapo ukasema usiende kwa grupu zile mbaya. Wanataka sasa mwanaume awe mwanaume. Mwanamke awe mwanamke. Mnaona maajabu yanafanyika katika nchi yetu sasa. So wakati mwingine wazazi kama wamechinyima watoto wetu alafu wamekuweka mahali. Jua ya kwamba pale umepelekwa ni mzazi amechinyima ili wewe maisha yako ya kesho yawe mema. Kwa hivyo msijihusishe na mambo mbaya. Kuna story moja tu. Kuna mzazi alikuwa ameretire. Akafanya karamu kubwa. Kubwa akaita marafiki. Wakawa sasa wameandaa, wakamaliza speeches, watu wako na njaa wakati wa manguli sasa chakula zinaandaliwa. Ikasemekana ya kwamba mtu alikuwa na wivu kwa hiyo familia, ameweka sumu kwa chakula, kwa supu. Wakakuwa na uoga. Sasa wengi hawakusikia kwanza. Ikawa tu wameambia huyo mzee na wachache pale. Wakasema hatuamini, lakini hebu tuonjeshe. Kulikuwa na kaumbwa kana kwa hiyo boma. Tupatie umbwa tuone kama itakufa kwanza. Wakapatia umbwa kwanza ikaonja onja. Umbwa haikukufa ina. Karibu 30 minutes umbwa inakimbia kimbia. Hii chakula ni mzuri tu walitanganya. Sasa wakaandaa chakula wakaanza kukula sasa. Wakati wanakula sasa imefika katikati katoto kanakuja kuka. Dogi yetu imekufa. Hata kama ni wewe. Sasa wacha. Viti zilivunjika kila mtu sasa. Wale wanatapika. Wale wanaweka mikono kwa kichwa. Na unajua preacher alikuwa pia hapo. Bishop alikuwa ameitwa hapo sasa wamekuwa na sala. Service imekuwa mzuri hata wetu wameokoka. Lakini kusikia tu kwamba sumu labda tutakufa kila mtu. Sasa maambulance zinaitwa unajua walikuwa wadosi. Mwenye anaenda Kenyatta, mwenye anaenda Karen Hospital, Nairobi Hospital, mwenye ujiwezi wewe. Ulikuwa sijui unakimbia mbakadhi ama wapi. Sasa wakati wameenda kwa hospitali unajua ukifika hii ni sumu huko unatapika tu na hata hujakula hiyo sumu. Kwa sababu tu ya ile kusikia tu kwamba labda kuna sumu. Huyo mzee Karen Hospital kufika drip ya kwanza imeia ya pili sasa anakufa tu. Katoto tena kana kukuka, alipo fungua makuka. Kwa nini ilifanyika? So, luku takufa, we huku kule yote. Kuka sikuwa nimekumalizia story. Ninakwambia dokia mekufa na mkaanza vituko ikaanza. Lakini, gari ya jirani ndiyo iligonga dokia yetu. Muzala, what? Kuka, gari ya mondi iligonga dokia. Oh! Amepona. Try, bitu.
wametabika wengine ukiona wanakufa. Unajua wengi wanakuwa na mapresha, sukari imepanda. Eh? Sasa wanarudi tena huko sasa. Wanapigania simu mwenye sasa alikuwa hata amekombanisha daktari, fanya haraka mimi nakufa. Nisamee. Wakarudi wakaendelea. Kwa hivyo sometimes word of mouth inaweza fanya yenyewe hata ukakufa bure.